Na utafiti wa Mulembe Nation umebaini kuwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ana umaarufu mkubwa katika jamii ya Waluhya kwa 36%. Katika utafiti huo, Rais William Ruto ana uungwaji mkono mkubwa katika kivumbi cha urais akiwa na 25% katika eneo la Magharibi. Mwanahabari wetu Faith Wangare anatuarifu zaidi. Uchaguzi wa rais wa 2027 umepata msukumo mkubwa katika eneo la magharibi ya Kenya baada ya utafiti wa kampuni ya Infotrack kuonyesha kuwa Rais William Ruto ndiye mgombea anayependelewa zaidi na jamii ya Waluhya akipata 25% ya kura. Fred Matiang'i anafuata kwa 15%, George Natembeya akipata 13%, viongozi wengine wakiwemo Kalonzo Musyoka, Babu Owino na Gladys Wanga akipata kati ya 3 hadi 4, huku Martha Karua akipata 0.5 pekee. 5% ya washiriki haijaamua mwelekeo wa kisiasa. Hata hivyo, siasa ya magharibi zimejaa mvutano kutokana na uvumi kwamba Edwin Sifuna anaweza kutimuliwa katika chama cha ODM. Hali hii imeongeza mdahalo, huku wananchi wakiangalia ni viongozi gani watakaoshika nafasi za ushawishi mkubwa katika jamii ya Waluhya. Kulingana na utafiti uliopewa jina Mulembe Nation wa Disemba mwaka 2025, George Natembeya bado ndiye kiongozi mwenye ushawishi mkubwa zaidi, akitajwa na nusu ya washirika. Anafuata Musalia Mudavadi aliyepata 32%, Edwin Sifuna 31% na Moses Wetangula 29%. Viongozi wengine waliotajwa ni Wycliffe Oparanya kwa 14%, Eugene Wamalwa 13% na Cleopas Malala 10%, huku wengine wote wakiwa na chini ya 10%. It seems to be pushing the interests of the community, speaking to the interests of the community, compared to the other political leaders that we've had in the past. Katika kinyang'anyiro cha kuwa msemaji wa jamii, gavana George Natembeya anaongoza kwa 36%, akifuatana Musalia Mudavadi kwa 18% na Wetangula kwa 14%. Sifuna amepimwa kwa 5%, ikionyesha kuwa ingawa bado anaonekana, nafasi yake inaweza kuwa hatarini kutokana na mabadiliko ndani ya ODM. Mapendeleo ya vyama kwa kisiasa yanaonyesha kuwa ODM inaongoza kwa 25%, ikifuatwa na UDA kwa 20% na DCP kwa 7%. Vyama vingine vikiwemo Ford Kenya, Wiper na Jubilee vina chini ya 5% kila moja. Mgawanyiko wa jinsia wa umri unaonyesha tofauti ndogo. Wanaume wanapendelea ODM 25% na UDA 22%. Wanawake ODM 25% na UDA 18%. Kati ya vijana wenye umri wa miaka 18 hadi 26, ODM inaongoza kwa 14% na UDA 10%, huku watu wazima waliotimiza miaka 36 na kuendelea wakipendelea ODM 26% na UDA 21%. Huku uvumi kuhusu mustakabali wa Sifuna ndani ya ODM ukiendelea, utafiti wa Mulembe Nation unaonyesha jamii inayochunguza kwa makini uongozi, uaminifu katika vyama na masuala muhimu ya maendeleo. Faith Wangare, Runinga ya TV 47.